Ianze siku yako na sauti ya jogoo. Kwa hiyo inakuwa kubwa sana kwa sababu askari kwa naruhusu upande mmoja kutoka mjini kwenda Lugalo. Tunatoka Ubungo kwenda huku tunasaulika kama nusu saa muda unakwenda. Kuhusu hii foleni ya mwenge inaboa. Yani inaboa kichizi yani. Kwa sababu askari akiangania kuita magari Bagamoyo Road anaita karibia nusu saa au saa nzima. Kwa hiyo tunaganda muda mwingi kwenye foleni hapa. Tunapoteza muda kibao foleni. Inakera sana. Lakini tunachoomba kwamba kwa serikali iweze kutanua barabara ili sio tunakaa sana kwa sababu tukitoka huko mfano Bunju muda wa jioni naweza tukakaa sana pia na abiria wanapata kero. Mpate jogoo akiwika mtaani kwako kila siku asubuhi Jumatatu hadi Ijumaa on Wasafi FM.